Ani mwanamke niliyomuoa alikuwa na watoto wake wawili na akapata wangu hao watatu hawa. Tukaweka watoto pamoja ili tulee watoto wawe jamii moja. Lakini dakika ya mwisho ametupa watoto wangu kama takataka. Hata at least takataka mtu anahifadhi na anaiweka. Ani aliwacha watoto wangu bila chochote, alibeba kila kitu na akatoa kwa nyumba, akawacha hata bila blanketi, bila chochote, bila hata penye wanaweza kupigia. Watoto wangu wameteseka kwa hiyo muda wamekaa. Ani kama wewe, hata wewe mwanamke kama huyu, ako na roho ya unyama kiasi gani? Hata kweli ni maamini mwanamke mwenye ana utu kulea mtoto wa mwingine ni vingumu sana. Hao watoto wangu wamepitia unyanyapaa kubwa sana. Nimevumilia mambo mingi sana, lakini dakika ya mwisho wameonesha madharau kubwa kabisa. Na mimi nimemlelea watoto wake miaka zote 7. Sijawahi kupagua mtoto na sijawahi kutenga mtoto, lakini hao wangu wameonesha madharau yenye hujai kuona. Amewanyanyasa kikamilifu, amewanyanyasa yenye mtu hawezi kupitia akubali mtoto wake apitie manyanyasa. Amenyanyasa watoto wangu hawa. Mama alitunyanyasa, alitubebesha vitu, tena baadaye akatuacha bila chakula, bila blanketi. Hatukuwa na pahali pa kulala. Sasa baba ndo akatuma pesa tukakula. Kama si baba sasa tungekuwa tumeangamia, lakini hatutaangamia. Enyewe tumedhulumiwa sana, hadi tunanyimwa mpaka pahali pa kupikia. Ametubebe malazi, nguo, kila kitu. Yaani tulibaki tu hivyo, hatuna kitu ya kujifunika. Hadi kupika hatukuwa tunaweza kupika juu hadi gasi imebebwa. Yaani tumebaki tu hivyo mpaka tukangoja tu baba yetu akakuja na akatushughulikia. Enyewe tumedhulumiwa sana. Nasema kama angekuwa anatupenda angetufanyia hivi. Kama angekuwa anatupenda angekuwa anatuletea vitu za kufanya, angetuachia kijiko ya kupikia. Hata angetuachia blanketi ya kujifunika tukilala. Kati zote amezichukua, hakuna kitu iko. Tunamwambia Kenya anafanya afanye vizuri. Kama atakuwa anafanya hivyo kwa wengine atamfanyia kitu kizuri. So, mwenye anafanya hivyo ayepuke.